Kutoka mchezaji wa kawaida hadi kuwa milionea, hii ndio safari ya Daniel Kimanzi aliyeshinda shilingi milioni moja na nusu kwenye mchezo wa Avieta wa Shabiki.com. Kimanzi ambaye ni mkazi wa Kitui, ambaye pia ni mhandisi, anasema kuwa hucheza mchezo huo mara kwa mara. Alishangilia ushindi huo na mke wake, wakijua kuwa maisha yao yamebadilika. Pia Daniel amesema kuwa aliwahi kushinda shilingi 500,000 hapo awali na zikampa msukumo wa kuendelea kucheza mchezo huu wa Avieta wa Shabiki.com. Anataka kucheza Avieta. Unafanya namna gani? Unaenda tu kwa Convert Chiefs. Una buy chips, sababu kuna ukitaka kuweka kwa Avieta una buy, ukitaka kurudisha kwa wallet una sell. Unaweka kwa Avieta unacheza, ukikula kama utakula una sell sasa. Ukienda hapo kwa sell, kuna mali utaona kumewekwa pesa, Kenya shilling imeandikwa hivyo. Ukiweka pesa yako hapo, una sell. Alafu pesa yako inaingia kwa wallet. Kwa wallet sasa unatoa unaweka kwa M-Pesa. Amazing sana. Hii pesa unapanga kufanyia nini mzee? Hii pesa yangu? Nitalipia watoto shule. Nitaendeleza biashara yangu. Na hiyo nyingine kidogo, tutafanya mambo mengine na